Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Na kibia magari mikuli ya natia kosi huku ndani. Ayubu Yanga go! Kajuu kabisa kakutana na kosi ya Ditra Munchimbi kutoka magari mawanja. Akaweka kambani kichwa. Akaweka wavuni mpira. Ayubu Yanga dakika ya 51. Anaisawazishia Taifa Stars Tanzania moja Kongo DR moja. Kweli zuri kweli kweli wanapata wa Tanzania. Ayub Ruben Yanga kutumia vizuri kabisa na kwa ufasaha krosi ile iliyochongwa naye Ditra Munchimbi Juma kutoka hapa kuongea dakika chache zilizopita kuhusiana na mabadiliko haya ambayo yamefanywa na kocha mkuu wa Taifa Stars tena Ndaira Gije kumuingiza Ditra Munchimbi. Sema hapa ni mchezaji mwenye nguvu ambaye anaweza kweli battle ya one against one, na amekuwa akienjoy ama unaweza ukasema akifurahia zile battle. Yusuf Mihelu naye ni mwachezaji ambao wamekuwa akienjoy kupambana na kupigana kwa maana ya kukutana ile moja kwa moja, na sasa hivi unaweza ukaona Taifa Stars ikipush kweli kweli cha kupata bao la kuongoza amini la kusawazisha kupitia kwake Ruben Ayub Yanga. Lakini pesi imezidi kuwa kubwa, hicho ambacho tulikuwa tukikizungumza na hicho ambacho mwalimu Etienne Ndaira Gije.